peke. Kama Marigiti siku ya leo anapangiwa jama, ate jama ya kumtukana kila siku ni kama kemani wa Ishongwa ako level moja na Marigiti. Mbona kubali ate vijana wa Marigiti ya kemani Ishongwa wakosee mzee kama huyu heshima namna hiyo? Na kemani wa Ishongwa anatukana naibu wa rais, akisimama na rais mwenyewe, na rais mwenyewe hawezi kumwambia hiyo tabia ni mbaya. Kwa hivyo unaangalia, unajua kemani ya Ishongwa ni project ya nani? Lakini tunawaambia leo mchana, project yako haina mahali inaenda, haitazama na itazama mchana asubuhi, au namna gani? Unaona mtu hana asanti, amefika mahali ameona dalili ya mlima, anaona dawa ni kuipasua mara mbili, atakuwa na west na east. Mtakubali tuende hiyo barabara? Mtakubali tuende hiyo barabara ambaye anatuletea mgawanyiko ni adui ya mlima? Tunakubaliana namna hiyo? Tunakubaliana namna hiyo? Mtakubali tuende hiyo barabara? Mimi nataka kumuuliza ndugu yangu Kindiki, wewe Kindiki ni waziri wa interior, wewe saa hizi uko busy kununua ma MCA chungu mzima Kenya na mlima mzima, lakini nakuambia sunguka, mwaga pesa, hiyo pesa ni ile mmepora kwa serikali. Mmeshindwa kupeana development kwa wananchi, mna pesa ya kununua wanasiasa. Hiyo ni kumaanisha mmetoa rangi yenu, na tumewajua, na tumejua nyinyi, nyinyi ni kina nani. Na nataka kusema hivi siku ya leo, watu wetu, hii soko ya wakulima, mimi nimekuwa hapa nikiwa diwani, sivyo? Hii soko nilifanya kazi hapa nikiwa kijana. Sawa? Miaka hiyo Sakaja hakuwa amezaliwa duniani. Hii soko kumekuwa na governor anaitwa Kidero, akaiwacha. Kumekuwa na governor anaitwa Sonko, akaiwacha. Kumekuwa na mtu alikuwa anaitwa Badi, akaiwacha. Wewe Sakaja, wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Nawaambia watu wetu, tusikubalie mikora kuja kupora mali yetu. Na Sakaja tunakuambia, Marigiti itakaa hapa, upande juu usuke, utaiwacha hapa hapa. Na kama Sakaja hujatoseka na kupora mali na kuuza hewa na kulipa hewa ya mawakili, kulipa hewa ya watu ya kubeba takataka, ukafikiri kwamba utatoseka na kuuza wakulima market, sahau. Tumekubaliana? Na mimi nawaambia sisi ndio wengi, hii mlango wakivuka tena tunaingia nayo, tunaingia nayo, au namna gani? Na hatutakubali kuuziwa uoga na Sakaja. Tunaelewana? Huu jamaa nakuambia, hata arete bunduki auwe wale ataua, na tutawacha uhai. Tunakubaliana namna hiyo? Basi mimi nataka kusema ya mwisho, watu wetu Nairobi, tusimame kidete na tuweze kusikiria mkubwa wetu wa mlima akipigwa left right, tunamwambia kanyanga hapo hapo, na ukanyange Kitete na ukalie kiti. Na kama William Ruto hakuwa ametosheka na legadhi wakati alimpatia nafasi ya running mate, saa hii ndio amefikiria kutubadilishia katikati ya barabara, asahau hiyo barabara. Na tunamwambia mchana, kama umetoka na kura ya mlima kwa sababu umeoa bibi mpya, bijipange na bibi mpya, wachana na sisi. Na kura tunaenda, tunajua kura tunaenda. Wewe unatuambia tuwachane na siasa ya 2027, tutawachaje? Wewe koma kwanza na siasa ya 2027, tutakoma na sisi. Lakini huwezi kuturusita, na wewe bado uko kwa siasa ya 2027 na unatuambia tuwachane nayo. Kwa hivyo tunataka kumwambia mdozi ambaye ni rais wa jamhuri, wewe umetukera sana, na tumekuona mahali unatuelekeza, na unatupeleka kwa shimu kama jamii ya mlima, na tutakataa, na tutakataa, hatutakubali kwenda hiyo barabara.
Wewe unataka kuanda mlima, umebeba grupu ya wabunge, umewatesa kwa kwa state house kila siku na kuwapatia mandora. Lakini ukumbuke kura siko ground, kura hasiko na hao. Sawa sawa pesangu. Nataka nimalizie hapo ili nipatie nafasi, lakini tutasimama kidete na wafanye biashara wote Nairobi. Na hatutakubali sakata na wazake kuenda hiyo barabara. Asanteni sana. Senator wa Kiambu Karungu.